rumors that you have a collab with Steve Sipobo. Is it true? Who's that? Yes, leo ni kumoto. Okay, now leo ikiwa ni tarehe 28 December, kutakuwepo na show kali zaidi Mombasani, sehemu ambayo inaitwa World Water Samba Positive. Simba Boy atakuwa na perform, lakini pia Ruga Superstar kutoka Nigeria atakuwepo pale kwa ajili ya kutumbuiza mashabiki zake wa hapa Kenya. Na leo mida ya asubuhi Ruga aliweza kuwasili na akawa anazungumza na wanahabari, na akaulizwa kwamba anamjua ama anamfahamu Stevo Simba Boy, lakini akasema hamjui kabisa na hakuna collaboration yoyote ambao wamefanya pamoja. Na ni kitu ambacho yuno kimepelekea watu wengi kuuliza itakuwaje hamjui Stevo Simba Boy, msanii ambaye watakuwa na perform leo katika jukwaa moja. Lakini Stevo ameweza kushare hii picha katika page yake Instagram, na ni picha pamoja na Ruga ambapo inaonekana kwamba finally wameweza kukutana, wanaonekana wakicheza game. Na Stevo kupitia caption akasema, I'll beat this boy well and things will be better, okay? Kwa hiyo inaonekana kwamba finally Ruga ameweza kumjua Stevo ni nani, na hopefully kwamba maybe tutaweza kupata project ya pamoja ama collaboration kati yake Stevo na Ruga. Now Stevo pia aliweza kuzungumzia zaidi event ya leo na kusema, this is history, 2022 most trending acts on the same stage and show. Stevo, I'm ready to show Ruga how we do it in Kenya. Ruga Stevo has shown the world that anything is possible despite trolls and all that, and I am ready to share stage with him 28th December Mombasa Nyali. Okay, kwa hiyo ni Stevo akisema despite zile trolls zote katika mitandao ya kijamii, leo atakuwa katika jukwaa moja na msanii mkubwa kutokea Nigeria anaitwa Ruga.